Jaji akasema tutoke nje tuongee. Wewe na mamako? Mimi na mama yangu. Wenye tulitoka na hapo nje akaniambia utafungwa na utafungwa maisha. Nikamwambia hata kama nitafungwa si ungechukua watoto. Akasema haezi. Kurudi 14 nyingine kurudishwa huko kotini nikaambiwa nimefungwa miaka 3 bila faini. Nikakaa jela na watoto wangu. Kaniambia kwa nini ukujangi kuona mtoto? Nikamwambia si niliambiwa mliniambia mtoto aliaga. Kaniambia mtoto hajaaga. Mtoto tu ako Kitale na anasoma na saa hii ako grade 8 na ako boarding school. Mom, kama nilikosea, kosa silo kosa mom. Kosa ni kurudia kosa. Na mimi niko ready kukaa chini na wewe tuongee. As a mother, what would make you lock up your daughter and her children behind bars? Is there a reason that can push you to get to that level? Well, today we have a guest who went through that, and she says her mother cursed her, and that's why she's going through so much pain with her children. Today, we're here to appeal to all parents to reconsider the drift that goes on between them and their children so that we can see a healthy society. But today, we'll hear a story from Rose and what exactly went on. Karibuni sana to today's episode of My Story. Karibu Rose. Tuambie majina yako, unatoka wapi na life imekuwa vipi pale utotoni? Kwa majina naitwa Luzan Jerry na kwetu ni Kabati. Nimesomea shule ya Mkerenjo Primary from class 1 to class 8. Then nika proceed high school nikaenda Mkerenjo Secondary School hadi form 3. Kutoka form 3 nikapelekwa boarding school St. Michael's Girls. After that St. Michael Girls nikachomwa, nikatolewa huko nikakuja Pagani Girls. Nilimalizia Pagani Girls hadi form 4. Mlikuwa ndugu wangapi, dada wangapi? Tulikuwa wawili. Okay. Yes. Wewe ndo first born? Mimi ndiye first born. So life ilikuwaje pale? How would you describe your childhood? Ilikuwa happy? Ilikuwa happy. Juu mimi nimelelewa maisha hata huwezi jua nimelelewa kama juu wazazi wangu walikuwa well up. Kwa hivyo hakuna kitu nilikuwa nakosa. Yeah. Nini ilikuja kubadilika kwa maisha yako? Life iliturn out aje? Life ilikuja kuturn venye nilimaliza form 4. Venye nilimaliza form 4, nilichukua vitu zangu, nikaenda nyumbani. Lakini kuna kijana tulikuwa tumejuana, alikuwa wa 44. Tulikuwa nafanya kazi Norfolk Hotel. Nilikuwa nabeba na tax hapo nje. Hiyo kijana hata venye nilimaliza form 4, nikaenda nyumbani juu alikuwa amenibaia simu, tulikuwa bado tunaongea na yeye. Ilifika mahali akaniambia nikuje Nairobi. Naona nilijificha wazazi, hata nilitumwa kwa soko. Nikajificha nikakuja Nairobi. Unakuja Nairobi kukutana na kijana? Venye tulikuja kukutana si kurudi nyumbani tena. Ukaolewa? Nikaolewa. Lakini hakuniachilia vile juu alinipeleka mpaka kompyuta. Alikuwa ananiuliza kama nitaenda college, alikuwa willing kunilipia. Yeah. Juu alikuwa ananipenda. Nilikaa hivyo bila wazazi kujua kwenye nilienda. Kanioa, kanipeleka kwao kulikuwa Gatondo. Wazazi wakaniitikia, kakaa, nikakuja nikapata job Rudhuri Avenue ya kuuza simu. Nikakaa hapo, akimaliza yeye alikuwa anakuja ananichukua, tunaenda nyumbani huko 44. After that nilipata mtoto. Lakini kabla nipate mtoto, kichwa ikaanza kuniuma. Kichwa inaniuma. Ile kichwa iachi. Nikalala hospitali huko Limuru. Kulala hospitali, nikakaa sana hospitali, kichwa iachi miezi kama 4-5 hivi. Wakasema nitolewe huko, nikapelekwa Muruba. Nilimaliza karibu ania kwa hospitali. Ni kichwa tu, lakini nilikuwa mjamzito.
Nikapata mtoto nikiwa Muruba, ikasemekana mtoto aende nyumbani, mimi niachwe nini? Hosi. Niachwe Hosi. Walikuwa naleta mtoto asubuhi ananyonya, alafu wanarudi na yeye. Juu mimi nilikuwa ile kichwa ile kama inawaka moto, iachi. Venye nilipewa ruhusa kutoka hospitali, nilirudi kwenye nimeolewa huko Gatundu. Sasa sio Nairobi, Gatundu, juu naona venye nilipata mtoto, nilienda kukaa kwa mama yake. Saizi mamako walikuwa kijua, wazazi wako walikuwa kijua kwenye ulienda sasa? Hapana. Hawajui. Sasa tukachukua jukumu ya kwenda kwetu. Wakasema sasa nirudishwe kwetu. Juu sasa hii kichwa nirudishwe kwetu iende iangaliwe, ama kwetu ndio kukona na maneno na shida. Huyo mama akanichukua, na mtoto akanirudisha kwetu. Akaenda tukapata mama na shosho, akawaambia sijarudishwa nikae kwetu. Nimerudishwa na wao waangalie ile kitu inanisumbua. Lakini hawataacha mtoto wao, watarudi na yeye. Lakini nikipona mama wapigie simu wafanye nini? Wanikujie. Unaona, wao wamesema wapigiwe simu na mama tukiongea, ama nikipona wapigiwe simu wafanye nini? Juu walikuwa na haja na mimi. Wanikujie. Mimi nikiwa nyumbani tulikuwa bado tunaongea na kijana, ananipigia ama anakuja kuniona. Ilienda hivyo nikapona. Saizi mtoto anarudi kwao? Amerudi na mama na bwana yako na watu wao? Na watu wao. Alikuwa miezi ngapi wakati huo? Alikuwa kitu miezi 4. Mtoto amerudi. Mimi venye nilipona nikaambia mama sasa awapigie simu wakuja wafanye nini? Wanichukue juu nimepona. Niende ndio nikae na mtoto wangu. Alipiga simu wakasema yeye hawezi bebelezea mwanamke kama yeye mtoto. Akasema mimi ni mdogo sana, nitapata nini? Mtu mwingine. Mimi bwana amenipotea, mtoto amenipotea, siwezi jirudisha juu walisema nikipona wapigiwe simu wafanye nini? Wanikujie. Kwa Ukikuyu siwezi jichukua nirudi kwa boma ya wenyewe, na wao ndio walinirudisha nini? Kwetu. Mimi kijana amepotea, mtoto amepotea. Mtoto alikuwa mdogo, hatujajuana na mtoto. Lakini nilikuwa naenda najificha, natoka kwetu nikipata fare, naenda naangalia mtoto. Nilikuwa naenda naona mtoto. Lakini kuna time nilikaa sana bila kuenda. Lakini mimi nilikuwa nikipata tu fare napanda kutoka Keno kwetu nakuja hadi nakuja hadi Gatundu kuona nini? Mtoto. Juu nilikuwa na feel vibaya sana, mtoto ni wangu, sikai na yeye. Kijana tumeseparate, tunaongea tu na simu. Lakini tulikuwa tu tunaonana. Sasa ananiambia mimi hakuna kitu naweza fanya. Sasa unaona mimi nilikaa huko na mama, nikaona tunakosana na mama, mimi nikatoka nikaenda kwa shosho, sio bali. Ni karibu tu. 20 bob kutoka Keno hadi kwa shosho Kabati. Nikarudi kwa shosho. Kwenda kwa shosho nikakaa kwa shosho, kwa shosho. Nikakuwa desperate sasa. Hakuna kitu siwezi fanya sasa. Mama yangu imepotea, umekuja sasa umeigiana sasa na wasichana. Ile kazi sasa nilichukua nikajua hiyo talent nilikuwa nayo tangu nikiwa mdogo ya dancer. Nikaanza kudansia wanamuziki kwa masidi zao, hata nimedansia wengi sana. Ile hata waleo ndio nafanyanga. Nikaingia hiyo kazi ya kudance, lakini bado niko guilty juu naona mtoto wangu sijui anakuanga aje, sijui iko aje. Nilikuja nikasahau hata mimi kabisa na mtoto. Kwa sasa wewe una access to nikuja tu nikasahau once mambo ya mtoto na nikasahau. Venye nilikakaa tukapatana na mtu Thika, alikuwa ananijua, nilikuwa nimeoleka wa hiyo boma. Akaniambia wewe huwezi kuja mazishi ya mzee na ya mtoto. Aliniambia pana, sikukuona,
siku ya mazishi, sijui ulikuwa saidi gani. Nikamuuliza ya nani, kaniambia ya kijana sasa mwenye alikuwa amenioa. Na ni kweli alikuwa amekufa? Ni ukweli alikuwa amekufa. Ile sikuenda mazishi. Kukaa venye nilipiga simu, wakaniambia hata mtoto alifanya nini? Alikufa bila mimi hata kuitwa kuenda kufanya. Ndivyo niliambiwa. Lakini unasikia mtoto ati leo ndio nimejua mtoto hakuaga, mtoto alipelekwa Kitale. Alifichwa. So ukaambiwa alikufa lakini hakuwa amekufa. Lakini kijana venye aliaga, kwetu kulipigwa simu, mama alipigiwa simu na hakuniambia nikuje mazishi. Hakuniambia. Sasa hiyo kitu ikanifanya sasa nikawa sasa kuna kitu siwezi fanya sasa. Nikaendelea kudance, nikapata sasa huyo amepotea, nikapata mtoto huko pilika hivi. Nikapata mtoto msichana. Venye nilipata msichana, mama akaniambia hata ukizaa uzae umbwa, usikawahi fanya alikuwa ameniambia nisikamuite. Mimi juu naona niko nini sijui sasa, sijui ni amenisema hivyo na sijui kama hiyo kitu itanikula ama itakula mtoto. Mimi venye nilizaa kasichana, yeye ndiye aniliita. Mtoto akanisumbua bila kujua. Kaisi kwa nikapata mwingine bado pilika hizi za muziki na nini, nikapata mwingine sasa kijana. Sasa nikawa na shida, ile shida hujaiona. Niko na watoto wawili hapa. Kazi inaenda hivyo, huna mtu wa kuachia, inaenda hivi ya muziki. Unaona wanakosa kukuita juu utaachia nani watoto, unaona unanyonyesha, una nini, unaona wako wameachana na mwaka. Moja ako grade 3, huyo mwingine ako grade 2. Kwa hivyo wameachana na mwaka. Unaona mmoja kama umebeba, huyo mwingine umefanya nini? Umeshika. Sasa unaona nikaenda hivyo. Nikawa maisha yangu ni hivyo. Sasa mama anitaki. Ni nini ilikuwa inasababisha uhusiano wako na mamako kukuwa iko strained? Ile gap ilikuja na mama sijuangi. Lakini anasemanga juu nilisoma, anasemanga ati ni venye siwezi soma hivyo alafu kazi yangu iwe ni ya club. Lakini mimi nilikuwa nafanya hivyo juu kazi ni kazi. Na si bora bora sio kahaba unafanya ama nini, bora watoto wako wakule ama wewe ufanye nini. Sasa mimi nikaenda hivyo, nikakawa na shida kabisa. Mimi nikafikiria nakula shida hivi, mama yangu ako na pesa. Ako na kwake. Nikapigiwa simu ikasemekana naitwa Mombasa. Kuna mahali tunaenda kucheza muziki na nilikuwa napewa at that time nilikuwa napewa 10,000. Na venye shida iko na wanakulipia unalipa transport. Sasa nani naweza achia watoto? Kuna mtu anaweza itikia umwachie watoto akisikia unaenda Mombasa. Na niko na mama yangu ako uhai. Niliweka maguo kwa nini? Kwa bag na watoto asubuhi na mapema. Na pikipiki 2. Moja imenibeba, moja imebeba watoto. Nikaenda nazo, make sure watoto wamewekwa kwa gate. Wenye waliwekwa kwa gate, nikarudi na ile pikipiki ya pili yenye nilikuwa nayo. Nikaona wamefika, nimeweka nini, nikarudi. Wenye nilirudi alikuwa anaitiwa watoto na neighbor jioni. Walibaki hapo. Kutoka akaona ni wangu. Akawachukua. Hakukaa na wao, siku nyingine akaenda kwa police station kusema aliachiwa watoto. Akastaki, akasema akanistaki. Niliacha watoto nikapotea. Nikawa sasa natafutwa. Juu ako na pesa, nikawa sasa nikutafutwa natafutwa. Napigiwa simu. Lazima nikaizima kabisa. Mimi niko kwa njia naelekea Mombasa, mimi sitaki kujua watoto kwenye wako. Uko na shush. Nimeenda kucheza muziki Mombasa. Sijui, sitaki kujua kwenye wako. Ube watoto walipelekwa kwa police station, walikuwa nakaa huko.
Venye tu simu niliakisha, nikapigiwa simu kutoka Makuyu Police Station. Wakaniuliza niko wapi, sikudanganya, nikawaambia mimi niko Mombasa. Wakaniambia wacha tukutumie fare kuje ama jioni upande nini ukuje. Sikukataa. Kumbe najileta kwa police station. Nilipanda nikakuja. Kufika tu hivi keno. Kumbe kila mtu ameambiwa ukimuona takulipa, ukimuona kufika tu mwenye aliniona wa kwanza alikuwa aunti yangu. Yeye ndiye alinishika kaniambia kabla nikuitia watu ujipeleke kule kwa station kwa polisi. Nikajipeleka kwenda kapata watoto wangu. Kawekwa ndani, ilikuwa on Friday, nikakaa Friday, Saturday na Sunday. Lakini mama hakuitwa ati akuje tuongee, alikataa. Monday nikapelekwa kotini na watoto wangu. Pelekwa kotini, kapewa 14 days remand. Tena nikarudishwa zingine, akaulizwa na alikachukua mkono, kaulizwa angetaka aje, akasema angeomba koti inifunge maisha juu nimemsumbua. Sasa hapo kuna kitu ingine. Kuna kitu ingine, wazazi wamekukataa. Nini ingine utafanya? Si utaitikia tu. Jaji akasema tutoke nje tuongee. Wewe na mamako? Mimi na mama yangu. Alafu ni wenye tulitoka na hapo nje akaniambia utafungwa maisha. Nikamwambia hata kama nitafungwa si ungechukua watoto. Heri uende na wao, mimi niko sawa nini kufanya nini? Kufungwa. Akasema haezi. Namuaibisha na juu ya watoto. Nika kuingia, kasemekana ule askari alikuwa ametumwa, akasema hao haezi sikizana. Kaambiwa tena nirudi 14 nyingine. Kurudi 14 nyingine, kurudishwa huko kotini, nikaambiwa nimefungwa miaka 3 bila faini. Nikakaa jela na watoto wangu. Ilikuwa vipi? Mlikuwa mna survive aje huko ndani na watoto? Mtu survive tu. Juu na otherwise na umefungwa sasa. Hata hakujua nimefungwa miaka 3. Hapana. Yeye alifikiria nimefungwa mingi, hakusikiza. Juu alifikiria nimefungwa mingi. Juu hata benye nilitoka kumtokezea alistuka. After the 3 years? Yeah. Before utoke, unaweza explain experience yako ukiwa prison ilikuwa aje? Sasa venye nilifika huko, nilipata, unasikiza story ya mtu anakuambia mimi niliua mtoto wangu, na mimi unaona hakuna kitu nilifanya, ni wazazi tu nilipelekea watoto ndio niende niwatafutie. Yaani unakuja unaona kila kitu iko nini? Iko sawa. Sasa hata wewe unaona hujafanya kitu. Mwingine anakuambia mimi niligonga mtoto wangu nikaua. Sasa unasikiza zile stories za watu. Tena unasikia mtu anakuambia mimi niko hapa life sentence. Mimi nimefungwa kifungo miaka 10. Sasa unaona wewe sio kitu. Sasa unaona nikaenda kama na cope up na hiyo maisha ya prison. Nikakaa huko, nikakaa vizuri, nakuja na promotiwa, nikawekwa industry, nikatolewa huko. At last nilikuja kuwa cleaner. Wow. Kawa mimi ndiye napaguza viatu za wakubwa. Hiyo kazi hata nilitoa hapo ya kuwa cleaner. Watoto saizi walikuwa wanakaa na nani? Watoto nilikuwa nakaa na wao. Sasa unaona sasa huyu mkubwa venye alionekana anacheka watu wakivaa nguo, anajua uchi. Watu kwanza wakivaa nguo anajifanya amejifunika, lakini anachungulia. Wakaona hapana. Watoto sasa wakatolewa huko. Walikaa mwaka, wakapelekwa Lemuru Nest huko kwa watoto. Kwa children home Lemuru, wakapelekwa huko sasa. Sasa walikuwa wanaletwa after 3 months, unawaona, mnaongea, alafu wanafanya nini? Sasa hata walikuja kujua wako wameingia shule, walikuja kuona kama ni kwetu nyumbani sasa. Tulikaa na wao huko, walikuwa naona kama ni kwetu. Wananiuliza tuendea kitu fulani kwa nyumba, juu hata waoni kama juu, wanaona juu tuko huku ndio
ndio home. Mtoto wangu akaenda, lakini walikuwa wanaletangwa ndio wasisahau na mama yao. Venye nilibakisha kama miezi 2 hivi, ikasemekana mama aitwe. Juu sina mahali pa kufanya nini, pa kuenda kwenye nilikuwa nimerent, walifunga, vitu zikatolewa. Nikasema vitu zitolewe juu hizo pesa zote nitamtolea wapi. Sasa alitoa vitu akaweka kwake, nyumba akapeana. Sasa venye mama aliitwa huko na OIC, officer in charge Murang'a, ndio tuongee juu sasa nikitoka nitaenda wapi na hatujaongea bado. Akakuja, hatukuelewanwa bado. Akasema yeye hataki watoto. Kasemekana juu siku sasa zimekaribia za kutoka, sitatoka. Nitatolewa prison nipelekwe Limuru. Uko nest. Sasa si hiyo ni kifungo ingine jameni. Hata afadhali hii ya prison, ile ni ingine, ile hata nje umeachiliwa, lakini ile hata ni baya juu hata nje huwezi ona juu uko prison bado. Na watoto bado. Kasemekana nitolewe huko nipelekwe Limuru. Sasa ile siku ya kutoka venye ilifika, venye mtu anafurahianga, umefurahia umekaa prison hiyo miaka yote unaenda nyumbani, sikuenda nyumbani, nilikujiwa na gari ingine bado ya prison, transferiwa sasa kutoka Murang'a hadi Limuru. Imagine na watoto, imagine. Na watoto juu watoto walikuwa wamekuja hiyo siku. Nikatoka na watoto wangu nikapelekwa Limuru. Kaenda nikakaa huko Limuru, hiyo hata ndio baya kabisa, tafadhali ya prison. Huko lakini huko ni kuzuri, at least unakaa na watoto wako, unalala na watoto wako, unawaona. Nikakaa Limuru. Ndio mzungu alikuja, kaniuliza wakiwa na Madam Lucy mwenye amesimamia, wakaniuliza ni wapi naweza taka kuenda. Nikawaambia nilikuwa naishi Makuyu. Na Makuyu na Keno najulikana sana na siwezi lala juu watu wananijua juu nimezaliwa side gani, nimezaliwa huko. Wakaniuliza ni job gani naweza fanya. Nikawaambia ya mananasi pale Makuyu, mananasi. Nikawaambia hiyo job naijua juu nilikuwa nafanya. Naweza nikipata hiyo, nikipata capital naweza naweza fanya hiyo ndio watoto wasilale njaa. Tukakuja tukatafuta nyumba, wakanilipia for 4 months ama ni 6 months. Wakanilipia, wakanibaia chakula. Wakanipe capital nianze nianze job. Juu mimi nilikuwa niko ready, nikawaambia mimi wacha nikae na serikali juu sina otherwise na sina mahali pa kufanya pa kuenda. Tukatafuta nyumba, nikanunuliwa vitu na nikapewa pesa ya capital. Nikapelekwa sasa venye tulirudi, nikachukua watoto na manguo, kaenda Makuyu. Kwenda Makuyu bado naona ile nini na wazazi. Unajua baraka ya mzazi ni kitu mzuri sana. Baraka ya mzazi ni kitu mzuri sana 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 sana. Na mimi naweza advise wale wazazi wako na watoto wake. Wacha kunini mtoto wako mambo mabaya. Mwambie kitu mzuri. Sasa hii niko na watoto. Siwezi mwambia kama venye mama aliniambia hata nikipata pesa iwezi nisaidia. Unafikiria ilikukasi? Aliniambia hiyo, unajua ni kitu aliniambia live. Utaisaidika. Tukipata pesa itakufanya nini? Haitawahi kusaidia. Na ni ukweli. Aliniambia hata nikizaa nizae ubwa nisimuite. Sasa unaona nilizaa first born nikamuita. Hata waleo mtoto wangu anaishi na shida. Kuna shida ya kidney failure. Ameishi na shida. Sasa hata nilitupilia hiyo bali juu napeleka hospitali wananiuliza sasa tutafanya nini? Tutafanya nini? Alikuwa atolewe moja. Sasa mimi venye tu nilirudi sasa huko, naona nimerudi sasa hii wakati corona inakuja kuisha iko kabisa. Ile kazi niliweka ikaanguka juu naona hakuna customer, hakuna nini. Mimi ile kazi nilirudia sasa ilikuwa hiyo ya club ya kwenda kucheza music. Mugidi sasa.
nitafanya nini? Watoto sasa nitashikwa tena na watoto juu nimewaachilia? Hapana. Mimi nilirudi hata wa leo nikarudi kazi ya nini? Ya music. Ulikuwa unaachia nani watoto? Watoto saa hii unajua, saa hii at that time walikuwa wadogo. Saa hii unajua ni watu wakubwa, unawaambia kuna chakula hapo. Unawapanga tu. Unawapanga na unaambia mtu niangalilie. Saa hii hata ukiwaachia chakula kama venye sasa nimewaacha, nitapata wamejiwekea food, wametoa uniform, hawana shida, hata nyumba wanajua kufunga. Lakini at that time nilikuwa nashikwa, walikuwa watoto wadogo. Yeah. Maisha imekuaje saizi? Umetoka nje, umejaribu kureach out to mama yako, umejaribu kuzungumza, babako wako wapi, ana feel aje about hii situation? Mimi baba simbebangi, lakini hata yeye anakuanga saidi ya mama. Hamjaketi mzungumze, muone shida ilianzia wapi na vile mnaweza isolve? Tumeketi kama juzi alikuwa ameitwa na chief. Nimeumwa na hii spider. Juzi nimeumwa hata sijapona. Naona venye nimefurahi sasa. Hiyo ni spider. Nimeumwa na spider hata kidoda iko huku. Niliumwa na ile ya madizi. Ile spider ya madizi. Venye niliumwa sikujua imeingia kwa nguo. Nilienda nikalala juu kulikuwa jioni, tulikuwa tumepumzika mahali. Nikaenda nikulala na nililala na hiyo nguo bado. Sasa unaona kaniuma. Unaona hiyo nini yote na ilikuwa na sumu. Nilikuwa nimelala huko Maragwa. Sasa venye chief ameona watoto hana mtu, sina mtu wa kuachia watoto wangu wanateseka, wanazurura huko juu mama ya watoto ni mgonjwa, ndio amedecide kutafuta watu wetu. Nikamwambia niko na namba, akawapigia wakakuja, na bado kuna gap. Mimi sijuangi, na mimi namuomba msamaha, namwambia mam, kama nilikosea mimi naomba msamaha. Mimi uteseka. Yeye usema nini? Mimi uteseka. Na kwanza mimi hata nasemanga hata afadhali watoto hawape baraka. Juu watoto bado wanateseka. Watoto hata ndio wanateseka zaidi. Mimi naomba tu anisamehe kama mtoto wake, kama first born wake. Anisamehe tu. Wakati mnaketi na yeye na chief, anasemanga ni nini unafaa ufanye ndio urudishe relationship kama mzazi na mtoto wake vile ilikuwa kabla ya haya mambo yote yafanyike? Nasemagi, lakini unajua saa hii alikuwa ameitwa juu watu walikuwa wameona, hata chief alikuwa ameona nitakufia kwa nyumba. Sasa alikuwa anawaitia watoto wakujie watoto. Naona amekuja amekataa. Pole sana. Juu alikuwa naona huyu sasa watoto wanateseka. Na anasema ako na watu wao. Hii situation yote inakuaffect aje hata mentally? Of course uko na hiyo desperation, unataka kurudisha uhusiano wako na wazazi wako iwe sawa. Relatives wako wengine wanakutreat aje? Kama huyo ni dadako ama ni ndugu yako mdogo? Ndugu yangu mdogo. Anakutreat aje? Nakwambia wako tuko waine. Huyo mwingine, huyo hata sijui mwisho tuliongea lini. Nasikianga kwa Lebanon mwenye ako nyuma yangu. Au wengine wawili wadogo hata watujuani, wanijui kama mimi ni sister yao. Ni kama sideline watu. Inakuaffect aje hii situation yote? Nasikianga vibaya juu naona hata venye nilitoka jela, venye aliniona na ni mama, alisema nani amekuachilia na niliacha kama umefungwa maisha. Alistuka kuniona juu hakuwa nafikiria naweza kuwa nimeachiliwa. Pole sana Rose. Sasa mimi hujaribu tu venye tunaweza kaa chini tuongee na yeye kama mzazi.
Juu mimi hata kwenye naishi watu wanajua mimi sina watu wetu, lakini niko na wao. Wanajua sina watu wetu. Uko na friends ambao wanakushikilia wakati uko na mawazo mingi? Saa hii hata kwenye naishi kwa mama mwingine anaitwa Esther Wamira. Huyo ndiye amenichukua, naishi kwake na watoto. Aliniambia haina shida, weka hapa. Umeniambia kwamba mtoto wako alichukuliwa akiwa 4 months na kwa miaka 10 hujaona mtoto wako. Ni nini imefanyika leo? Hebu tuelezee, umekuja kujua aje? Because walikudanganya kwamba mtoto aliaga. Umekuja kujua aje hakuwa amekufa? Mimi venye nilikuwa nakuja kutembelea tuko, kabla niingie nimesikia mtu ameniita. Na ukisikia mtu akiniita Njeri, huyo ni mtu ananijua vizuri sana. Nikasimama, kanisalimia. Alikuwa brother ya mwenye alikuwa amenioa, mwenye aliaga. Na nilikuwa nimepata mtoto huko, nikaacha akiwa na 3 month, 4 month. Nikamwambia mtoto akaniambia kwa nini ukujangi kuona mtoto? Nikamwambia si niliambiwa, mliniambia mtoto aliaga. Akaniambia mtoto hajaaga. Mtoto tu ako Kitale na anasoma na saa hii ako grade 8 na ako boarding school na ako sawa na ako vizuri. Sasa ninashukuru watu wa tuko. Ilikuwa Mungu tu. Wakaniita, nikakuja, nikapatana na kujua ati mtoto wangu ako uhai. Kwa miaka 10 sijaiona mtoto wangu, lakini leo nimesikia ako uhai na nita make sure nimeenda huko Kitale na nitembelee mtoto. Nitafurahia juu ya kuona mtoto wangu na kusikia hiyo miaka yote mtoto wangu ako uhai na niliambiwa aliaga. Mimi nimefurahia sana. Plan yako ni kufanya nini after this? Because umeambiwa sasa ako uhai. Uko na plans za kurudi kudiscuss na watu wa kuonyesha exactly ni wapi yako? Najua juu tulikuwa tunaenda kutembea huko na kijana. Kwa hivyo najua ni mahali kunaitwa Bakita. Ukifika Kitale town unachukua gari ingine unawekwa Bakita. Siwezi sahau, naweza kumbuka. Wow. Tunakutakia kila laheri. Ukienda huko ukikutana na mtoto wako, muombe, mujikava na blood of Jesus, mtakuwa sawa. Na muendelee kuform relationship yenu vizuri. Kwa sababu miaka 10 ni nyingi sana kutoona mtoto wako. Unaona kama anaweza kukumbuka kweli? Hawezi nikumbuka. Juu alikuwa mdogo. Kama mzazi unafeel aje kujua kwamba mtoto wako hai? Nimefurahia sana. Juu mimi nafikirianga aliaga na nilienda wakaniambia mpaka amezikwa pale, lakini sikuteremka kujua ni wapi. Lakini leo nimejua ukweli na nikajua mtoto ako uhai. Nani anamtekeanga care kwa sababu babake aliaga? Kuna mabrother za baba yake na kuna nyanya yake na uka yake bado wako uhai. Saizi mamako akiangalia hii video na story ambayo umeshare hapa, unaweza penda kumwambia nini? Naweza taka kumwambia mam, kosa silo kosa mam. Kosa ni kurudia nini? Kama nilikosa kama mwanangu, mimi ndiye first born. Mimi naomba tu unisamehe mam. Na tukae chini tujue hii shida ilitoka wapi ama ni nini nilifanya. Na mimi niko ready kusema kukwambia pole na nimekuambia pole mam. Juu mimi saa hii sina mtu ati naweza ambia, hata naonanga wengine wanajitayarisha Disemba wanaenda kwao. Mimi siwezi enda kwetu. Mimi naachangwa tu kwa ploti juu sina mahali naweza enda. Mimi naweza mwambia mam, kama nilikosea, kosa silo kosa mam. Kosa ni kurudia kosa. Na mimi niko ready kukaa chini na wewe tuongee. Pole sana Rose. Kuna Mkenya ambaye anakuangalia saizi na angetaka kujua vile anaweza ingililia hii situation yako na abadilisha maisha yako. Unaweza sema, unaweza taka kuona nini ikichange kwa life yako? Mimi naweza taka kutoka hii maisha ya kustruggle hii. At least hata nikipata job mimi naweza fanya
naendanga hii kazi ya club siku juu sina otherwise, na nataka watoto wasome na wakule. Na shukuru mheshimiwa Honorable wa Maua juu amenishika sana. Amenishika, amejaribu kukangana na mimi sana. Na chifu wa kwetu kwenye naishi Makuyu wamejaribu kukangana na maisha yangu sana. So ungependa kazi kama gani? Mimi hakuna kazi siwezi fanya. Hakuna siwezi fanya. Kitu ya kwanza nimesoma. Hakuna. Mimi sijai ajiriwa. Nimesoma, hata kuna watu wanajuanga kama nimesoma, hata naambianga watu mimi nimetoka mpaka form 4 na nikaenda college. Mtu anaonanga kama ni ujinga, naona huyu amesoma wapi. I was in Pagani Girls, I got a C+ in KCSE na sijai ajiriwa. Nimeishi maisha yenye sio yangu. Na saa hii unaona mpaka watoto hapo ndio na hata afadhali mimi niteseke kuliko watoto. Saa hii watoto juu ya kukaa jela, saa hii hata mwenye anauza kwa petrol station awe amevaa uniform full, wanapiganga duru. Trauma. Saa hii wakiona mtu wa petrol station kutoka kofia hadi kiatu, wanapiganga duru. Akiwa na nguo ya green juu anafikirianga ni askari wa jela, na wanajua ile mateso tulipitia huko tukiwa jela. Na wanajua wameshainiona nikichapwa nikiwa mzima hivyo. Na wao venye wamepitia kuchapwa. Juu huko jela hakuna timu mzee ama nini. Unachapwa mpaka watoto wakiwa hapo. Ukikosea umekosea. Pole sana Rose. Pole sana. Kwa yule Mkenya ambaye ameangalia story yako na angependa maybe kubadilisha maisha yako, hata kukuadvise, kuomba na wewe, kukusupport kwa njia yoyote ile, angekupata kwa namba gani? Namba yangu ni 0114 99 43 52. Rudia tena. 0114 99 43 52. Jina itakuwa gani? Rose Ann Jerry Furugo. Okay. Asante Rose kwa kusafiri all the way from Kabati, Makuyu, kukuja kutueleza story yako, na pole sana kwa ile ambayo umepitia. Matumaini yetu ni kwamba kuna mtu pale nje ataangalia story yako na ataguzwa, aweze kubadilisha maisha yako na ya watoto wako. Saizi wako shule? Sasa wako shule. Nani anawasupport shule? Hakuna. Unang'ang'ana tu. Mtu unang'ang'ana tu. Tuna hope utapata a sponsor, mtu wa kusupport kimawazo, kibiashara, kikazi, ili uweze kusimama na uweze kujisimamia wewe na watoto wako. Na pia kama kuna mtu pale nje anaweza kuingililia hii situation yako na mamako, aweze kuwaleta pamoja, mreconcile. Tuna welcome such support, because it's not easy mtu aishi bila family. We all need somebody to support us mentally, physically. Tunahitaji mtu. You can't live alone on this earth. We all need someone. Na mom, kama unaona hii video, this is an appeal from me personally. Nimeketia hapa na Rose, ana uchungu mingi sana. Anaomba mweze kuketi chini na mzungumze, mweze kuelewana na move on from situation ambayo ili cause all this drift between the two of you. Tuko family. The number that belongs to Rose will be put on the pinned comment. Please support her, encourage her. She's still in pain, she's still traumatized. Umesikia pia watoto wako traumatized from the experience walipitia wakiwa prison. So tunaomba msimame na dada yetu, umsaidie aweze kusonga mbele na maisha yake. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. See you next time.